tunaharibia watu wangapi kwa nje maisha. Sutulia ni kushabu. Hello guys, we're Ranga. Na nikitaka nisikie, wanataka tufanye. Hey, uyu ni makuja nini? Wewe unapitia nini wewe? Hello guys, welcome back again. Tuko hapa manze tume. Hello guys, welcome back to Senior Dev Show. Watu wangu niko hapa, nimekuja maeneo fulani ya Thika Road. Na kama kawaida mnajua kazi yangu inakuanga ni gani? Kazi yangu inakuanga ni kuleta amani wakati tumefanya sanitization pale. Baadaye tunajaribu kuleta amani na tunajua ukweli. Kwa sababu kila msee mwenye ako hapa pia najua mnatamani kujua ukweli. Na ndio tunaacha kubeba mwingine vibaya, tunaacha kuweka chuki kwa huyu. Tunaleta ile amani. Na mimi watu wangu nikiangalia niko na bwana Samson hapa. Samson, habari? Salama sana. Umekuaje? Niko salama kabisa. Niliambiwa unaitwa Samson. Na acha nikaribie kiasi ndio maana nimekutafuta ukuje tuongee kwa hii studio yetu. Umekuwa ukinisumbua sana kwa simu. Ya, nimekusumbua na pia naelewa ya maana ni kazi. Na kazi lazima tufanye, si unaelewa? Naelewa. Si pia wewe kuna pahali unatoanga uga? Ndivyo hivyo. Si maisha iko hivyo. Ndivyo. Na si lazima tuendelee. Kwani tutafanya nini? Ndio hiyo. Mungu akitupea amani na atupee nguvu ya kutafuta, si tunakuja tu tunatafuta. Ndio kutafuta ni kawaida. Okay, bwana Samson. Najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi kwenye niliweza kutoa namba yako. Niliweza aje ku uliniuliza hizo maswali mengi kwa simu mpaka mpaka nashangaa kwani nilikosea. Mpaka sasa nashangaa juu namba yangu ulitoa wapi? Okay, nataka nikupeka hadithi kiasi. Nataka utulie bro. Sitaki ugue juu venye ulikuwa kwa simu. Na ndio maana kwanza tuna record. Ni ngumu lakini wacha nijaribu. Nikusikize kwanza. Yeah. Ukiangalia tuna record. Naomba kwanza unipe ruhusa. Sawa. Okay, mimi naitwa David na mimi ni one of the people wenye wanafanya loyalty test. Ama sanitization. Katilo? Loyalty test. Sawa. Loyalty test, I think you know. Unaijua, si unaijua? Si wewe ni mkaji wa Kenya? Mimi ni mkaji wa Kenya na nimesikia tu kila pale lakini sijawahi fanyikiwa. Ifanyikiwa kama kitu kama hiyo. Okay, mimi kuna huyu msichana niweza nikapatana na yeye ambaye anaitwa Leah. Do you know Leah? Leah. Leah yupi? Kuna msichana anaitwa Leah ambaye tuliweza kupatana na yeye pale hivyo nikifanya shughuli zangu za loyalty test nikampata wakiwa na kijana fulani pale. Na ndio maana mambo imekuwa nimekutafuta kwa sababu kuna mambo nataka tuweze kuongelea tujue kama ni wewe mwenye Leah ama Leo sio wako. Leah kwanza alikufahamisha vipi? Yeye ndiye alikupea namba yangu? Naweza sema ni likewise, ni yeye alinipea namba yako. Ni kama anamjua. Unamjua? Mm. Leah wakati nilifanya sanitization pale na mambo iliweza kujitokeza ambayo nitakuja kukufahamisha tu tukiweza kuongea vizuri ukinipea time yako. Na ndio akaniambia pia anaweza taka muonane muongee. Kafikia ni please pia ningetaka nikujue kwa sababu ni story nafuatanisha pale. Na venye niliona umetokelezea pale na nikaona hii ni kitu inaweza leta mambo na police case. Sigetaka ujipata kwa guli yenyewe wewe hauju. Ati police case kivipi? Sasa ndio nataka utulie nikueleze. Nieleze. Mimi naomba tu kama unaweza niambia how you met Leah. Leah namjua. Tumekuwa na yeye ni manzi yangu. Okay, ni bibi wako sasa. Ni bibi wangu. Na mmekaa na yeye muda gani? Sasa inaelekea kama miezi 8. Yes. 8 months. Yes. Na kwani mlijuania wapi? Tupatana tu huko mtaani. Mtaani wapi? Huko tu mtaani nikamwomba namba kwa barabara akiwa anaenda kwa duka, akanipea. Nikamsuka, nikamkatia. Kakuwa wangu. Hata ile kitu imenishangaza ni Leah kwao ni Murang'a. Juu hata nilikuwa Murang'a last week. So venye uliniambia unakaa Thika Road nikashangaa. Murang'a na wewe kukaa Thika Road, how do they relate? Sasa hapo alikuwa amekuja huku kutembelea sijui ni auntie yake ama nani. Tukakuja tukapatana huku sasa Thika Road. Huku Thika Road. Yes. Au mlikumkapatana hivi? Akiwa anaenda dukani na mimi nilikuwa tu shughuli zangu za pita pita mtaani. Kamuona mrembo. Kachukua namba, tukaanza kudate. Okay. Na umekuwa mkipatana kwa kama siku ngapi hivi tangu mwanze kudate? Siwezi kuelezea TV ile lakini huwa tunaonana mara kwa mara.
weekend hivi, sometimes tunaenda ka out, hivyo tu. So anatoka Murang'a anakuja out? Eh. Pia huwa namtumia anakuja, tunaenda out, tunafanya mambo yetu, hivyo. Na maisha inaendelea? Na maisha inaendelea. Latest mwogea na Lea? Siku kama mbili tatu hivi hatujaongea, lakini nadhani yako salama. Hujataka kujua nini inaendelea kutoka kwake? Sijui kwa sababu yeye hajaniambia kitu yoyote. Na simu inaingia mkiongea naye? Simu inaingia. Sijui tu hujampigia. Sijampigia siku mbili tatu, nimekuwa busy shughuli hapa na pale, lakini hata sasa naweza mpigia. Hata before umpigie, mimi nataka nikuulize swali moja. Yes. Lea, ukimwangalia hivi, unampanga akue mke wako ama unampanga akue mwanamke wa kudate? Hapo tutaona vile time inaendelea kisonga. Nikimjua vizuri, anaweza kuwa hata bibi. Maisha si ndio hivyo tu inakuanga. Okay. Na wakati umekuwa na Lea, juu si vibaya kupenda, ila ni poa pia unauliza maswali chache pale. Ushaijua Lea ako shule? Shule gani? Ipi? Najai niambia kitu yote, sijai shuku hata ako shule. Asomi, sidhani. So hauko shule ako shule? Hapana, sidhani. Juu wakati wote huwa tunaonana ni weekendi na si sana, mara kwa mara tu. So kama ako shule sidhani. Aliniambia amehitimu form 4. Oh, alikusema amehitimu form 4. Okay, ni sawa, sikatai. Alikwambia mambo na shule, hayuko shule. Kuna mambo inajitokeza pale ambayo ningetaka uende ujitokeze ukiwa clear, kwa sababu kuna mambo imekuwa ikiendelea pale. Na mimi ukiniangalia na rekodi hivi, ni ya kwamba nimekutafuta juu maybe nikuokoe ama tuokoane. Hata mimi nimefanya heshima sana kukuja hapa, kuketi hapa, na naona una record. Na nataka unieleze vipi kuhusu Lea, amefanya nini? Inakuwa ngumu kukueleza saa hii. Kitu ningeomba, ningetaka tu uniambie kama inaweza kuwa possible kwako saa hii tufike kwa wazazi wake, kwa sababu hii kitu ni kitu imefikia hadi wazazi. Kwa sababu nimekuambia wakati nilikuwa nafanya loyalty test pale, yes, nilipata Lea akiwa na kijana ambaye nikiangalia sioni ni wewe. Ati nini? Yeah, sitaki ukuje juu, ndio nataka kuelezea ndio tuelewane, kwa sababu hii ni kitu naona inaweza kuletea some issues baadaye. Alikuwa na kijana mgani? Yeah. Wapi? Alikuwa saa saidi za Githurai. Hapana, sidhani. Iwezi kakuwa kweli. Kama ni ukweli, sidhani. Unajua, ukiona hii mambo imefikia hapa mkubwa, I think unanielewa. Mimi niko kazi na najaribu kutafuta amani. Sitaki ujipate umeshikwa na polisi ama karao pale, ulizange mambo ilitokaje, una get? So mimi nikaamua nikutafute, na ndio maana umeona tag uanze kuniambia nisipige simu tena. Sijachoka. Kama nikutafute ukuje tuweke hii mambo wazi, ndio kama ni wewe tuongee hii maneno. Utasemaje? Hata mimi nimefanya heshima sana. Niko busy, hata nimewacha kazi, nimeketi hapa na wewe una record. Sasa nataka nijue hii maneno ya leo, nimalize nisuluhishe. Unataka uinjue? Nijue so, kila kitu. Utanipea time yako vizuri na tuende kwa wazazi wake Murang'a? Time iko, niko hapa. Utaogopa kuongea na utaogopa kuongea na wazazi? Kama ni jambo ambalo ninaweza suluhishika, hiyo nakubali. Okay. Naweza ongea na wazazi. Lakini ukiniambia kuna kijana mwingine, hapo ndio nashangaa. Okay, sitaki kusema kuna kijana mwingine kwa sababu si unajua mambo ya hii dunia bana. Wakati nimpata na kijana inaweza kuwa ni aniko yake, ama ikuwe ni kazi ni yake. Unajua sasa mimi sijui mambo kama hiyo. Sasa ndio nataka tuende tukachibue tujue ukweli, si ndio? Ndio hivyo, hata mimi nataka kujua ukweli kabisa. Okay. Kwa sababu kama ni ukweli hivyo, tutakosana vibaya sana. Na kama pia unataka kujua ukweli, si basi pia mimi uniambie ukweli. Ukweli upi? Ndio tujue ukweli sisi wote. Unajua ni poa tukienda pale ni kuwe na full information kutoka kwako. Isikuwe nitaenda pale niulizwe maswali, wewe umekujaje hapa na kamera? Umekuja kufanya nini? Unanigeti? So ni poa uniambie mimi kama Lea, uniambie kama mshailala na yeye, uniambie the relationship imekuaje, imekuwa weak ama strong. Okay, iko hivi. Lea ni mpenzi wangu. Tumekuwa na yeye mara kadhaa. Tumelala na yeye mara kadhaa, lakini tumetumia kinga. Niko sure. Mara kama ngapi? Mara kama 3-4 hivi. So unaongea tu kweli? Naongea tu kweli, na nimekuchwa nimetumia kinga kila wakati. Ndio. So unadhibitisha ya kwamba umekuwa mkilala na Lea? Ndio, lakini nimekuwa nikitumia kinga. Kwa sababu
pale wakati nilikuwa nasoma hizo message nikisanitize, yes. Nilipata Leah ni mtoto wa shule kwa sababu nilipata ako form 4 na daiviki wanaelekea kufanya mtihani. So mimi venye nilipata ni mtoto wa shule nikasema wacha tujue ukweli kwa sababu mambo happen, si unanielewa? Kama mtoto wa shule hapo sidhani siku anaelewa, lakini haifai kuwa hivyo, si mtoto wa shule. Kwa maana jawe nieleze huyu muda wote tumekuwa na yeye ana dalili yote ya kuwa mwanafunzi. Kwa hivyo mimi singejua kama ni mwanafunzi. Yeah, that's great. Unajua ni poa vyenye unaogea ukweli kwa sababu pia unaniweka in a position ya kuelewa hii mambo vizuri. Okay, mimi ningetaka tuweze kujua kama ni ukweli ni mtoto wa shule, tufike kwa Muranga. Aya nitalipa fee mkubwa. Ni sawa hapo, lakini ikienda hivyo ikuwa yeye ni mwanafunzi, si hapo nitaingia tabani? Sioni, kwa sababu unajua mtu huongea vile tu umeongea, unaenda tu unaeleza pale kwa sababu kuna wazazi. Na ndio maana nimesema siko nataka nikuambie hilo jambo, ila nimeona tu nikuambie ndio kuyawea. Tusiende na wewe kwa gari unaniuliza kwani kuna nini? Si unanielewa bro? Nakuelewa. So mimi nauliza kama nipo watu fike tu saa hii, saa hii. Juu hata ukiangalia jana gari pale, so ni kuenda tu na kuingia pale na kufika huko. Sio bali sana, ila unafika tu 7:00 hapo. So I think within 1 hour tunaweza kuwa hapo, si ni kweli? Haina shida, kama tutatatua haina shida, tunaweza aenda tuone. Tatatua ende tu, nitapigia mamake after this. Yes. Then tumuulize kama yuko. Kama hako tunaenda tu saa hii. Kama hayuko we plan tomorrow, si ndio? Okay, haina shida. Ndio tukajua huyo kweli kama ni kweli ni mtoto wa shule. Unajua ni poa watu konufamie. Watuambie kweli ni mtoto wa shule ama sio mtoto wa shule. Lakini hata kama mtoto wa shule makosa sio yangu, kwa hivyo mimi akunieleza. Ya, unajua wakati alikutaja pale, so lazima pia uende usikize kwa nini alikutanja. Unajua venye alikutanja ama akasema namba yako, si unajua kuna kitu yenye alielezea. Hata mimi nilishangaa sana kuona unanishinda ukinipigia nini lea kila saa. Ndio maana nikaitikia wito nimekuja hapa ili nitatue nijue ni nini. Okay. Eh. That's great. Nami niko hapa nikusikize, si ni kweli? Kabisa. So mimi naona tu ni poa. Tufike huko tukajue kweli. Tusikue tunasema mambo hapa ambayo wewe pia hauelewi, si ndio? Ni kweli. Na ulifanya vizuri kunisikiza juu pia. Ungepatana na ile mkono yenye haisikizangi, si unaielewa? Na mimi sitaki hizi tuna tatizo yote juu hata mimi sasa niko kazi. Hata leo nimechukua off ndio nikuja nishughulishe hii mambo. Na wewe uko na familia? Familia sina. Hauna? Okay, so okay basi. Uko na jambo lingine unataka kuongeza? Sina jambo lingine, nataka tu kujua ukweli kama ni mwanafunzi, kama alikuwa na kijana mwingine, alafu tuone nini, nataka kujua nini inaendelea. Okay, ni sawa, acha tukajue. Pia mimi sielewi kamwe. Although niko na ile hit ya kusikia tu maneno yenye nilipata kwa message kusikia watu. Acha tufike huko tukajua ukweli. Si ni sawa? Tufike hata mimi natamani ukweli. Guys, kama kawaida bwana Samson mwenye tulipata pale Leah aliweza kuexplain amekuwa na mtu, I think ndiye huyu. Wacha tukajua ukweli kama ni ukweli, kama ni ukweli venye tunajua kama ni ukweli, si ndio? Kama kawaida guys, stay tuned, let us meet on the next episode. We love you, we salute you. Tunakuomba tu subscribe, tunaomba tu tuingie kaso eh. Tuache kushida hapa, tunachezea naite tufike kaso bana. Tuchezeage one something ama vipi? So guys, stay tuned, we love you. Twende bwana Samson.